GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, here is GenX Online TV. Welcome to GenX Online TV. Subscribe, like, and comment in order to be the best one to check this game. Today is the final of a CAF Super Cup between Al Ahly and the RS Berkane. Moja kati ya mchezo mkubwa, moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa, moja kati ya finali ambazo ni za aina yake, ambapo timu ya Al Ahly leo wanaingia kucheza finali yao ya kwanza ya kombe la CAF Super Cup kwa mwaka huu 2021. Moja kati ya mchezo ambao ni mzuri kutazamiwa, mchezo ambao kila mmoja anatafuta kutafuta pointi, anatafuta magoli matatu, mawili mpaka moja, ili mradi kuwa washindi katika mchezo huu, mchezo ambao unachezeka majira ya saa moja kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe na kubonyeza alama kengele wakati wako ni huu, and subscribe, like, kuwa kwanza kwa updates zetu na story nyingi kadha wa kadha, ili mradi ufahamu ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika game hii ngumu, ambapo timu ya Al Ahly wanaingia uwanjani kucheza finali yao dhidi ya RS Berkane. Nakukumbusha tena usiache ku subscribe, like, na ku comment ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi kadha wa kadha kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Ebane, chao.